dua ya mgonjwa aliyekata tamaa na uhai wake. Allahumma ighfir li warhamni wa alhiqni birrafiqi al-a'la. Ewe Allah, nisamehe na unirehemu na unikutanishe na waja waliowema katika pepo za juu. La ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hakika kifo kina ulevi. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. La ilaha illa Allah wahdah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Allah ni mkubwa. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ni wake yeye ufalme na ni zake yeye sifa njema. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wala hakuna hila wala nguvu isipokuwa kutoka kwa Allah.